muda ni kidogo na kila mtu auzungumze kwa dakika moja peke yake. Haya haya haya. Baranga mrembe. Mrembe. Mwalimu. Nimekuja hapa kutoka Shinyalu kuleta rambirambi zangu kusema kwamba huyu mama alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Na huyu mama alikuwa mtu wa ODM mkubwa sana. Sisi kama chama cha ODM tumepoteza na tunamtumbea na tunasema poleni kwa familia kwa sababu tumepoteza rafiki yetu. Na sisi wanasiasa ndio tumepoteza. Namna hiyo. Bana bairu. Lukhuzu yulu lwa khabere lurungungwa marula khwira lwa kharunjirwe ingombe. Raila wewe ya kharunjire. Raila wewe ya kharunjire. Lukhuzu yulu lwa khabere lurungungwa marula khwira lwa kharunjirwe ingombe. Sasa nashukuru kwa nafasi ndogo ambayo nimepatiwa. Baba hapa nyumbani pia na pia ni kwako. Tunasema kwamba sisi tumeona maisha yetu imekuwa vibaya sana. Namna hiyo. Wananchi wanaumia sana. Na tukija hapa lazima tuambie watu wetu mambo ya ukweli. Namna hiyo. Na sisi tunasema kama hii serikali haiwezi kubadilisha bei ya vyakula unga na sisi walio tunapenda kukula ugali, sasa ni wakati umefika wajiondoe ili tuweze kupata Raila Amolo Odinga na Wycliffe Oparanya pamoja waendelee kwa serikali ili tuonyeshe nchi itakuwa namna gani. Mnakumbuka wakati Raila alikuwa na wakati Raila alifanya kazi na mheshimiwa Kibaki, mnakumbuka? Mliona vile mambo yalienda vizuri? Mliona vile mambo yalienda vizuri? Kwa hivyo tusitatuambia ukweli. Na mambo ambayo Rashid amesema, kwa kweli kama kuna ndugu zetu ambao mnadanganya sisi mchana alafu usiku mnaenda kaunti, tafadhali mjiondoe mkae huko ama baki katikati. Tuna watu wakutosha ambao watachukua nafasi hizo. Msidanganye mzee right. Kama hiyo inafanyika utuambieni wakina nani tuwatoe tuende kurudi kwa uchaguzi kama iko hapo. Namna hiyo. Kwa hivyo hiyo hapana, mimi si mmoja wao, si ndio? Mimi si mmoja wao. Mimi ni mtu wa barabara. Namna hiyo. Mtu wa Raila Amolo Odinga. Bado mbele. Simu mesema mnataka Raila Amolo Odinga amchukue Oparanya atembee naye. Simu lisema hivyo. Hata sisi tuna Wycliffe ambaye tunataka kama mwanamume kutoka. Namna hiyo. Kwa hivyo sisi tutatembea na wewe na baba tukurati wewe umetujenga. Mimi ni mmoja wale ambao pia mlitoa huko chini. Mheshimiwa gavana wetu Barasa wewe ni mtu wetu pia. Tunakupenda, tufanye kazi pamoja. Hii swala tulitafuta sisi wote, si namna hiyo? Tulitafuta ng'ombe wote, Barasa usikule ng'ombe peke yako. Hii ng'ombe tukule wote. Tukule wote, si ndio? Tukule wote na tutembee kama ODM. Si ndio? Ile handshake ilifanyika kati ya Barasa na mama Elsie. Tumeshukuru sana Raila Amolo Odinga. Elsie na Barasa watembelea pamoja. Tujenge Kakamega. Sina mayo. Asante sana eh. Asante sana mbunge, na mkaribisha mbunge mwenzangu, mbunge Lugari na B. Asante. Thank you. Familia.